Watazamaji wa Msambula Talk Show, karibuni sana kwenye kipindi kingine. Nina furaha kubwa sana ya kuweza kuwa nanyi tena siku ya leo. Na leo nina mgeni kwenye studio za Msambula Talk Show, na atakwenda kutuambia ni kitu gani ambacho kimemleta leo kwenye studio zetu. Na nafikiri wengi mnamfahamu na mmeshawahi kuona kazi zake na kusikia ni kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea sana, nitampa nafasi aweze kujitambulisha, aweze kuambia watazamaji na zaidi wapenzi wake wa nyimbo zake na wa kazi zake ni kitu gani ambacho anakifanya na pia anaitwa nani. Oh sister, karibu sana kwenye Msambula Talk Show. Asante, nashukuru. Okay, kwanza naona unapendeza sana. Hongera. Asante. Okay. Labda ungewaambia watazamaji wa Msambula wa Talk Show na wale wapenzi wa kazi zako unaitwa nani na ni kitu gani ambacho unakifanya? Watazamaji na wapendwa wangu, mimi naitwa Tengeneza Jichino Rajabu, naishi Leicester na hapa nimekuja kuonesha kidogo ya kazi yangu. Karibu sana na hongera, na naamini kwamba hii si kazi yako ya kwanza au project ya kwanza unayofanya. Una kazi nyingi ambazo nimeshawahi kuziona na kuna baadhi ya watu wengine wamewahi kuziona pia. Sijui unaishi Leicester na leo hapa kwa Manchester. Sijui ni project ipi ambayo imekuleta na ni kitu gani ambacho unakifanya kwa sasa? Yeah. Kilichonileta hapa ni kushoot video ya wimbo wangu, album yangu mpya ambayo naandaa. So inaitwa Mkono wa Mungu. Very soon itakuwa tayari na nakuja tu kushoot video moja tu ya wimbo mpya. Okay, unakuja kushoot video ya wimbo moja, Mkono wa Mungu. Ndiyo, Mkono wa Mungu. Ah, Mkono wa Mungu, ina maana gani? Unamaanisha nini kwa wimbo huu kusema Mkono wa Mungu? Yaani inamaanisha, yaani mkono wa Mungu kama vile matendo yake, maajabu yake, mengi amenitendea kupitia mkono wake, ameninyoshea, amenipa baraka zake na mkono wake. Okay, nafikiri watazamaji wataipenda sana sababu kuna watu wengi sana ambao labda wamefanywa matendo makubwa au wengine wamekata tamaa. Labda kwa kusikiliza wimbo wako watapata chochote. Hiyo ni kweli. Hivi ni project ya ngapi tokea umeanza kazi ya uimbaji? Kusema kweli, kama ni first album, mimi ni first album. Cause niliwahi kufanya project ya kwanza, nilikuwa tu nikipima tu nione kama okay, na mimi nitaweza. Unaangalia kipaji kama kitakuwa namba gani. Hivi ndio umeanza kama professional sasa, yani, album ya kwanza? Hivi sasa ndio naanza sasa kutoa album by album. Okay, hongera sana kweli. Kwa sababu hata zile za kwanza nafikiri zilikuwa nzuri. Na nini matarajio yako katika huduma? Unatarajia nini? Au unafikiri kwa miaka tuseme leo ni 2018, labda baada ya miaka mitano unafikiri kitu gani kikubwa ambacho utakuwa umekifanya, utakuwa umefikia wapi na nini tutarajie labda? Yaani natarajia wimbo zangu zibariki na kuokoa watu maisha ya mbeleni. Okay. Labda una collab ambazo unafikiria kuzifanya au kutoka nje ya Uingereza kwenda Europe, Africa, Asia, kwa sababu tumeona siku hizi kolabo zimekuwa nyingi kwenye waimbaji wa injili. Sio una mawazo ya kufanya hivi siku za usoni? Yeah, nina mawazo ya kufanya hivyo. Mungu akisaidia kabisa nitafanya hivyo kwa sababu hiyo ni ndoto ya kila mwimbaji. Okay. Hivi nyimbo zako unatunga mwenyewe, unaandika mwenyewe, na labda kabla ya kurekodi wimbo ni kitu gani ambacho unafanya? Kwa sababu au unatumia tu plan, maombi, sijui nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatamani kuimba lakini hawajui wataanzia wapi. Na labda ni kitu gani unaweza kuwaambia wewe kama wewe? Yeah, mimi kivyangu most of the time waga nikipata chorus kwenye kichwa changu au akili, nachukua simu yangu na record ile chorus. Okay. After that nachukua book yangu na kwa naandika verse by verse, nakamata kwenye Bible, nakamata kwenye mastori na weka pamoja. Inaonekana kama kuwa clever kidogo. Sasa kuna watu wengi ambao wanatamani kuimba kama wewe, unawaambia nini? Waje kwako au anayetamani kuimba, huyo mtu anapaswa kufuata moyo wake kwa sababu kuimba sio tu unaweza kaamka ukaimba, ni kipaji cha mtu kwanza. Okay. Pili ni zawadi, kama Mungu alikupa hiyo zawadi basi unapaswa uitumie. So kama wewe ni mwimbaji na umepewa hiyo zawadi, umepewa hiyo sauti, njoo ukamtumikie Mungu.
tuko tayari, tunahitaji watu wa kujiunga nao. Karibu sana. Kwa nini unipendelea kuimba nyimbo za gospel na si muziki? Watu wakaenjoy wakapiga muziki nini? Well, sababu ya kwanza najisikia tu, yani ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu. So hata nifanyeje tu najisikia niimbe tu gospel. Na pili, familia ambayo ilinikuza ilikuwa ni familia ya waimbaji wengi na wote walikuwa wakiimba ni gospel. Ah, nafikiri safari yako itakwenda kuinspire watu wengine ambao labda wana vipaji kama wewe na ambao labda wangetarajia kuimba kama wewe. Kwa project hii ambayo umekuja kuifanya hapa, nini labda tofauti na project nyinginezo ambazo umewahi kuzifanya? Kwa sababu najua hii ni project ya kwanza kuja kufanyia hapa Manchester, kwa madirector hapa Manchester na kila kitu hapa. Sijui ni kitu gani ambacho utazungumzia production na kitu kama hiyo. Well, tofauti wenye kuwepo, cause first project yangu mlikuwa ma mistake, kwa hiyo vitu vya kwanza najaribu, mlikuwa ma mistake nyingi, watu waliniambia nini. So kwa hii project ya pili najitahidi nikosoe yale makosa. Pia naona ma production za hapa ziko tofauti na kule ambako nilipenda kufanya first project. Labda neno la mwisho kwa wasikilizaji na watazamaji wa Msambula Talk Show. Well, nataka tu kuwashukuru kwa kuchukua muda wenu kwa kutusikiliza. Please, wewe kama ni mwimbaji, jitoe na uombe Mungu sana akusaidie. Ndiyo, kuna vituko, kuna maneno, kuna nini, lakini ujipe moyo na uendelee kuomba Mungu sana. Kama mimi hapa nimesimama kweli, sianguki tena. Asante sana kwa kuja kwenye Msambula Talk Show. Watazamaji, wasikilizaji wa Msambula Talk Show, nilikuwa na dada Justine. Nimesikia jinsi alivyoongea, ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na yuko Manchester kwa leo. Alikuja kwa ajili ya project kubwa sana ya wimbo ambao unaitwa Mkono wa Mungu. Utasikiliza na kujua mkono wa Mungu umefanyaje. Mkono wa Mungu si mfupi kwa kubariki, au mkono wa Mungu unafanyaje? Rafiki, utabarikiwa sana. Mlikuwa kwenye Msambula Talk Show. Bye bye. Bye bye. Okay. Ah, Msambula Show. Msambula Show. Msambula Show. Msambula Show.